Nataka kuambia Wakenya sisi ni majirani, sisi ni marafiki, tunafanya biashara pamoja, tunafanya kazi yetu pamoja. Tusikubali matamshi ya wanasiasa ya Wakenya igawanye sisi. Tuache malumbano yao bungeni na katika Senate na hata katika kotini, lakini sisi tufanye kazi yetu kwa pamoja ya biashara, tufanye kazi ya kuishi pamoja, tuombane chumvi vile tunaombana, na tusikubali hisia ya kisiasa igawanye sisi kwa namna na kwa njia yote ile. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa Kenya, kwamba tudumishe amani yetu, maana wanasiasa wamechukua mrengo ile wamechukua, sisi tudumishe umoja wetu. Kile ningesema pia kwa bunge la seneti ni kwamba wamepewa jukumu kama upper house ya kuangalia kile bunge imefanya, kama ni njia moja yapo ya ku create ile inaitwa checks and balances, waangalie kesi kwa makini. Na kile mimi ningetaka kuuliza sasa wanasiasa wetu, kwa nini basi tusifungue namna ya kufanyia kila mwanasiasa aliyechaguliwa audit kama vile Gashagu amefanywa, ili tujue basi nani amechukua vitu ya umma kiholela na ni nani ameabuse nafasi yake kwa njia ambayo amefanya, ili tupate usawa basi kwamba tuta wajibika sisi wote, na tuweke wazi ya kiongozi yoyote ile hata wa kanisa, tuseme can we do a lifestyle audit ya kila mmoja wetu basi, ndio tuone shida iko wapi na namna ya kurekebisha, basi tuweze kurekebisha kwa njia ambayo inahitajika. Kwa hivyo matamshi yangu ni kwamba Kenya tudumisha amani, tupendane sisi kwa sisi, tusikubali wanasiasa watuweke mahali tulikuwa 207 ya kugawanywa kwa msingi ya kikabila ama ya kimaeneo maeneo ama kwa msingi ya pati ya siasa. Letu ni kusema tuna uwezo wa kufanya biashara, tuna uwezo wa kupendana, tuna uwezo wa kufanya mambo yetu kwa njia ambayo itatukusa jina la Mungu. Lakini sisi wote tungetaka basi kujua haki inatendeka kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo hatuwezi kusema sisi tuna defend Gashagwa, kama amefanya makosa basi nafasi hiyo iwekwe wazi, lakini basi tufungue kwa wale wengine ili usawa ionekane ya kwamba tunaweza kufanya kila mmoja wetu ajibike.